Uradhina perena kuirorera shesheni ya Utana TV. Turadhina perena kukumemere kiali ya wataku kunegereli ya Mohoro. Tore maliketi ya kukinyame dhaini ito ya Mohoro. Na uradhina pere na kutukinyira onakanaku waraniria na idhwe. Kwetukirangi edeshitu shio dheshi ya kukinyaniria. Arishio Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, Odomu na YouTube. Ali Utana TV. Na we ureja wa ito gashi ya furudu wa Kenya. Atomu kiremu kwe mwako yoto kira www.utanatv.co.ke. Tugethie na bereko gini ate, atogoli ya ama kanitha kumaru gururu wa furuli. Nimoli eti ya ateti mate hekaru therushi ya gai. Na idhenya inire umatige kuhuraga utetiriri ya mali makanitha ine. Edi madhiyage kwa mukira kiugoki ya gai ita ashirika ariage. Rifoti yeno. Tuali ilioni mwadiki wito wa Mohoro nyokafi wa Munyiri. Ya atumia na beojedhethi ni wagishigobu geki ya Mohoro County ya Naikuru. Ni magunikite na kiginagi ya kuyara huraku makule mwabuge wa okuri ya Kimani. Unyita nerina. Bere totigete mwaka umwe forori otafani yege dhurano kenene. Atetine mabere ile kabeni shiao shia kwe madhera kura. Onadhegia ya gokoro area marewadha nine matire ketie itena riao. Isha ikuhe atetini makoreto makironga shege oteti magogo na ine mamo ige. Na maria mara koruo mahare ilio moroto wao otareke oteti na kumana na ateti goshere na makanitha na kuhora kabeni marehe karu inetheru ya gai. Atogori ya makanitha kumaro gororo aforine mamenere irede tueno goko makiuga ate ateti matifati ye kuhora oteti makanitha ini. Mwanasiasa akija kanisani ni kama mshiriki mwingine. Awe pale, aombe na aondoke. Akiwa anataka kuhudubia watu, awe 100 meters away from the church. Iyo itatusaidia. Wakere ogo maradhi na bere kugane mangore ketio ni ateti area marafaga jama nanya nake shia kuharagani ya magogo na mamadhiko. Makemori yako heya na geteyo keri agefata ire kore aria marasha kaya. Kumekuwa na arrogance na wanasiasa wanaingia katika matanga wakikuja kufuruka matanga ambayo imetengenezwa. Mtu ametengeneza mtu wale watu wanalia na wewe unatengeneza hooligans wanakuja kuharibu mipango ya matanga. Oho atogori ya kanitha ni more tio gotogora ya magogo na mothe makanitha ni goko imami eke kore aduaria mena mefago ya godarari ya magogo na kana kuhora oteti kanitha ini. My pastors, my reverends, wote let us be in charge ya matanga. Muchukwe usukani to take care ya matanga so that watu wasifikirie wana uwezo kuja kuingilia matanga wakati wowote. Retana otarere nerioritu. Nitote makanitha amu kanitha ni hado hatheru na hati agere irio kotha hiyo. Hare idho werori ya Mohoro jetago nyokafi wa Munyiri.